Imesalia takriban siku mbili kivumbi kikali kiweze kutifuliwa katika eneo hili la Huruma, pale ambapo wakazi wataweza kupata fursa tena ya kuchagua kiongozi wao atakayekuwa mwakilishi wadi katika eneo hili. Na tumeweza pia kupata fursa ya kuzungumza na wale ambao wanawania kiti hiki na wana haya ya kusema. Watu wa Huruma wanataka mabadiliko. Watu wa Huruma wamechoka na siasa ya ukabila. Watu wa Huruma wamechoka na siasa ya mapendeleo. Watu wa Huruma wamechoka, wanataka at least mwenendo wa kufanya kazi. Ninawaomba kwa unyenyekevu wakubali kusimama na mimi wanipigie kura. Siasa ya Huruma tukilinganisha ni kama siasa hii ya MCA, ni kama siasa ya kutaka ubunge, kwa sababu imevutia watu wengi sana. Tuko kwa jumla watu 13. Inaonyesha kwamba Huruma watu ni mahali pa maendeleo. I'm the best preferred kwa sababu mimi ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa mbele sana ku represent vijana wa society yetu. So I'm not here only because there's that opportunity ya kiketi cha MCA wa Huruma. We would confidently say we can model what an election should be. And I want to really appreciate the returning officer because we engaged our stakeholders early in advance. Ujumbe wa kila mmoja ambaye tumeweza kuzungumza naye wanasema kwamba wanawaomba wakazi wa eneo hili la Huruma kuweka amani hasa wakati huu wa uchaguzi, ndiposa uwe wa huru na haki kwa kila mmoja. Sasa siasa ya saa hii tu tunaomba tu ni amani. Tuna mambo mingi, tunaweza yenye tunahubiri ni amani peke yake. Huu tuko kwenye kipindi cha lala salama, na ni lazima tuje kama viongozi ya kwanza kuhakikisha tunaleta uwiano kati ya wale ambao wanatufuata, kuambia kuwa siasa inakuja na inaenda, lakini baada ya siasa tuko na maisha, na wakaaji wenyewe ndio wataamua kiongozi ambao wanamtaka. Pia wanabiashara wetu wamekuwa kiumia, hawana nafasi za kazi, leseni imekuwa juu, na tunataka tusaidiane ili pia mazingara yawe bora kwa biashara. Huruma inataka kiongozi. Huruma haitaki kabila. Huruma inataka mtu mwenye ni mjasiri. Huruma inataka mtu mwenye pia anaelewa Huruma vizuri. Kiti hiki kimeweza kuwavutia waniaji wengi takriban 13, ambacho kimeweza kutoa pia ushindani mkubwa ambao hujawahi shuhudiwa katika eneo hili. Na iwapo ni nani atakayeshinda kiti hiki, basi ni kubaini mbivu na mbichi siku ile ambapo watapiga kura na kuamua. So a time has come when we have to align leadership and development. So I ask watu wa Huruma tujitokeze kwa moyo mmoja and let's cast our vote then. Niko na nia ya kuunganisha makabila zote ndani ya Huruma ili tukae kwa amani, tuhakikisha kwamba tunasukuma maendeleo yetu pamoja. Lakini mimi nimeona kwa sababu experience ambayo niko naye nitaweza kuvaa hiyo kiatu ya Mheshimiwa Chomba. Na kampeni nimefanya, na leo ndio siku ya mwisho ya kufanya kampeni. Kwa hivyo ningependa kuwaomba na kuwasihi wajitokeze on Thursday asubuhi na mapema wakujua nipigie kura. Nimefanya kampeni ya amani na bila kuchochea wowote ama kutusi yoyote. Kuna vijana wengi sana katika hii Huruma yetu ambaye hawana opportunities. Mimi nataka watu wa Huruma wakuje to create opportunities pamoja. Sana sana ni kuwahudumia watu wa Huruma wote. Na zaidi ya yote kama pale Shauri, pale Huruma chini, Wenderi, kumekuwa na shida ya stima, kumekuwa na shida ya stima na maji, na pale King'ong ndio wasi. Kutoka hapa tunaandamana na wawaniaji hawa kujua ni nini hasa wanafanya katika kipindi hiki cha lala salama na pilika pilika za mwisho, na tutakuja kwenu kuwajuza ni yapi ambayo yameendelea katika eneo hili, huku wakazi wakijitayarisha kwa siku hii muhimu ya uchaguzi. John Wanyama, Runinga Citizen, County ya Uasin Gishu.